Hatimaye Kithure Kindiki ameweza kujitokeza wazi wazi na kuweza kukubaliana na uchaguzi ambao naibu rais aliweza kuchukua na kuweza kumpea Rigathi Gachagua kuweza kuwa kama naibu wake kwenye uchaguzi ujao iwapo muungano wa Kenya Kwanza utashinda. Aidha, Kindiki ameweza kusema Martha Karua hatawezana kabisa na Kenya Kwanza kwenye uchaguzi ujao kwa sababu inasemekana kwamba yeye hana tajriba ama ana uwezo wa kuweza kukampeni kwenye Mlima Kenya. Aidha, Kindiki ameweza kusema kwenye Mlima Kenya muungano ambao unajulikana zaidi ni muungano wa Kenya Kwanza, na ameweza kusema kwamba hata kama hakuweza kuchaguliwa na naibu rais ataweza kuhakikisha kwamba anazidi kumpigia ubatu ili kuweza kuhakikisha kwamba Ruto anachukua kura kwenye uchaguzi ujao. Huyo ni Kithure Kindiki ambaye ameweza kujitokeza moja moja, mpenzi mtazamaji, akiwa kwenye mahojiano ya Citizen TV ambapo aliweza kusema kwamba anaupongeza uchaguzi wa naibu wa rais kuweza kumchagua Rigathi Gachagua kama naibu wake, na ameweza kusema kwamba yeye atakuwa karibu ili kuweza kumsaidia kupiga kampeni.